Pengine umewahi kumsikia au kumsoma sehemu Jose Mujica, rais mstaafu wa awamu ya 40 wa Uruguay. Rais anayetajwa kuwa masikini zaidi kuwahi kutokea duniani. Alikuwa masikini wakati anaokuwa rais, akaishi masikini akiwa rais, ametoka madarakani akiwa masikini na anaendelea kuishi na umasikini wake. Jose Mujica aliingia madarakani mwaka 2010 na kuongoza kwa awamu moja ya miaka mitano, na kuondoka madarakani mwaka 2015 kwa kuheshimu katiba ya nchi hiyo inayoruhusu kugombea kwa vipindi tofauti. Mambo mengi yanayochukuliwa kama sababu za kumuita rais maskini ni utofauti wa maisha yake na marais wengine walioko madarakani katika maeneo tofauti. Utofauti huo ni pamoja na kwamba nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu, pia maji anayotumia ni ya kisima ambacho kina magugu mengi. Tofauti na marais wengine ambao wamekuwa wakizungukwa na utitiri wa walinzi pamoja na kuishi katika ikulu zilizojengwa kifahari, Mujica analindwa na polisi wawili na mbwa, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa, na badala yake akaenda kuishi kwenye nyumba ya mke wake huko mashambani ambako kuna mazingira ya kimaskini sana, ikiwemo barabara mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Marais wengi katika mataifa yanayoendelea na yale yaliyoendelea, wake zao wamekuwa na hadhi ya kuheshimika kama mke wa rais, na mara kadhaa hupewa heshima kama mwanamke kinara katika taifa, huku wengine wakiongoza taasisi wanazozianzisha kwa ajili ya mambo ya kijamii. Hali ni tofauti kwa Jose Mujica, ambaye mkewe kwa kipindi chote Mujica alipokuwa rais alikuwa akifanya kazi ya kuotesha maua katika bustani yao iliyoko kwenye makazi yao duni. Katika hali ambayo inaonyesha kuwa Mujica hakufikiana na kiwango kikubwa cha mshahara alichokuwa kikipata, aliamua kuwa anatoa 90% ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu masikini, huku akisema, naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nimeyachagua mwenyewe, naweza kuishi vizuri na kile nilicho nacho. Rais huyu mstaafu katika enzi za utawala wake, kwa mwezi matumizi yake hayakuzidi shilingi ₺1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi, ikiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa serikali, mwaka 2010 alikutwa na kiasi cha ₺1,800,000 tu, kiasi ambacho hakizidi shilingi ₺4,000,000 za Kitanzania. Aidha, kwa kile ambacho kimekuwa ni jadi ya marais wengi kutumia magari ya kifahari, huku mengine yakiwa na teknolojia ya hali ya juu ya ulinzi, gari lilokuwa akiitumia ni ya mwaka 1987, aina ya Volkswagen Beetle, ambayo ilinunuliwa na marafiki zake kwa gharama ambayo ni sawa na shilingi ₺5,000,000 za Kitanzania. Mwaka 2014, Mujica alikataa ofa ya ₺1,000,000 kutoka kwa shehe wa Kiarabu aliyetaka kununua gari lake. Mujica alikataa kuuza gari yake hiyo, akisema atawaudhi marafiki zake ambao walichanga kumnunulia gari hilo. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini ulikuwa katika mazingira magumu na kutengwa, mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Akiwa jela, Mujica anasema hali ile ilimbadilisha mtazamo wake wa juu ya maisha, huku akiamini kuwa yeye aliitwa tu rais maskini, lakini wala haisu masikini wowote, na kwamba watu masikini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama ambayo inawasababishia kufanya kazi sana ili waendelee na maisha ya gharama na kupata zaidi. Jose Mujica aliwalaumu viongozi wengi wa dunia ya kuwa na upofu wa kutaka kukua na matumizi, kiasi kwamba isipokuwa hivyo itakuwa mwisho wa dunia. Tuna swali moja hapa la kujiuliza. Je, ukiwa rais utaishi kama Jose Mujica? Viene que significa una presidencia. No lo descarto. Sí, si tuviera que en un grado de salud como estoy hoy, no tengo ningún problema.